Good news, good news, good news, good news. Ikiwa wewe unaishi ndani ya nchi ambalo sio la kwako na uko chini ya UNHCR, basi hii habari inakuhusu. Ikiwa unaishi ndani ya nchi tofauti na nchi yako, na unaishi kama mkimbizi kwa lugha nyingine, na unaishi kama refugee, unaishi chini ya UNHCR, basi hii habari inakuhusu. Hello everyone, karibu tena kwenye channel yako hii ya KHP Canada, na mimi ni wako King Prayer. Channel hii huwa inazungumzia mambo mengi sana hapa Canada, kuhusu kuhamia Canada na baadhi ya nchi ambazo wote ambao wako Afrika wanaweza hitaji kuweza kutembelea kwa ajili ya kufanya kazi na shughuli mbalimbali. Na pia huwa tunaonyesha mitaa za Canada na vitu mbalimbali kwa wale ambao wanahitaji kuhamia, na fursa ambazo huwa zinajitokeza, na kujibu baadhi ya maswali kadri ya vile tuwezavyo. Na kila Saturday huwa tunakuwa live masaa ya saa 2, ikiwa ni masaa ya East African, kwa ajili ya kuweza kuongelea fursa mbalimbali ambazo zimejitokeza na kuweza kujibu baadhi ya maswali ambao tunaweza kuwa tumepokea. Na pia tuko na kikundi ya WhatsApp ambao huwa tunaongozana na kuweza kusaidia sawa na vile kadri ambavyo tuwezavyo, na kujibu baadhi ya maswali na kuweza kuongozana kidogo kwa ujuzi kidogo ambao tuko nao, na pia wale ambao wako kwenye kikundi wengi wenye ujuzi mbalimbali na nchi mbalimbali ambazo wameweza kutembea, wanazidi kusaidia hapo kwenye kikundi. Anyway, acha nisikuchukulie muda sana. Ikiwa wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe. Na kama wewe ni existing subscriber, basi kumbuka kulike video hii. Jambo ambalo nataka kulizungumzia, kwa nini nimesema niko na good news? Unajua kati yetu wengi, sijui niite roho mbaya ama ni nini, tukipata fursa huwa tunajifungia wenyewe, na ni kitu ambayo inaweza ikawa ni kwa ajili ya kusaidia milioni ya watu. Sasa wewe mtu mmoja ukichukua na uweke chini ya pilo yako, uweze kulala, uweke kichwa yako, unaona kama unakuwa unatesa milioni ya watu. Sasa zingine wewe ulisaidika nayo na haukuweza kusaidia wengine, ama wewe ulishindwa kusaidika nayo na ukashindwa pia kusaidia wengine. Hayo ni makosa makubwa sana. Jambo likijitokeza ambalo linaweza kukusaidia ukasaidika nalo, sawa, na uendapo haukusaidika nalo na unajua linaweza likasaidia mwingine, bora liweke wazi kusudi mwenzako pia aweze kusaidika. Na ndio sababu ambao limefanya siku ya leo niko mahali hapa. Najua kuna ndugu zetu ambao wanaishi ndani ya wanaishi kambini ndani ya nchi mbalimbali. Kuna wale ambao wako sehemu mbalimbali na wako na status ya refugee ndani ya nchi hizo, kwa ajili ya kukimbia nchi zetu na matatizo mbalimbali. Na wakati mwingine process za UNHCR huwa zinakuwa very slow, huwa haziendeki ama haziende haraka sana kulingana na sawa vile ni matarajio yetu. Na ndio maana siku ya leo najaribu kuongelea fursa ambayo ni ya kipekee, ambayo inaweza ikasaidia wengi sana kuweza kutoka chini ya hizo kambi ama ndani ya nchi ambazo wanaishi na status ya refugees, na kwenda sehemu ambao utapata kazi, kwenda sehemu ambao utapewa status, kwenda sehemu ambao utaishi bila usumbufu. Sababu ndani ya nchi ambao sio ya kwako, ukiwa unatambulika kama refugee, kuna baadhi ya vitu ambazo hauwezi ukafikia kirahisi. Kupata ajira inaweza
ikaja, sawa vile inaweza ikakosa. Kuna madharau fulani fulani ambao utakuwa unapitia ndani ya nchi hiyo, na hayo yote nasema siku ya leo ya kwamba inafika mwisho, sababu nakuja kukupea njia ambayo itakusaidia. Ikiwa UNHCR itachelewa kuweza kukutoa ndani ya nchi ambao unapatikana, basi njia hii itakuwa msaada kubwa kwako na itakusaidia wewe kuweza kutoka ndani ya nchi hiyo. Pole sana sababu sijafanyikiwa kuweza kushare screen yangu, lakini najua ya kwamba information ambayo naenda kukupea utaielewa na itakusaidia vizuri sana. Na ijapo hautaelewa, basi ukikutana na video hii, jitahidi kuweza kuandika kwa comment section ya kwamba sikuelewa ama sikuweza kufungua website ambayo litupia, sababu nitaweka website kwenye description ya video hii hapa chini. Utaangalia website hapa na utaweza kuklik link hiyo, itakubeba moja kwa moja hadi kwenye website na utaweza kufanya application yako ikiwa wewe ni refugee. Na hata wale ambao sio refugees, nadhani mnaweza mkajaribu kuapply, sababu nataka niipitie, nitaisoma polepole tuende tukielewa, hata kama sijaenda kushare screen yangu sababu sijafanyikiwa leo, nimekuwa na shida kidogo ya mitambo na lazima ujumbe huu ningekufikishia, ndio maana sikuweza kukaa bila kuweza kukuletea habari hii. Hii website inaitwa Talent Beyond Boundaries. Talent Beyond Boundaries ni website ambao inasaidia wale ambao ni wakimbizi kuweza kupata kazi ndani ya nchi mbalimbali. So ukiwa wewe uko chini ya status ya refugee, unaweza ukaapply kazi hapa Canada, unaweza ukaapply kazi America, unaweza ukaapply kazi Europe, unaweza ukaapply kazi UK na nchi zingine nyingi sana ambazo huwa zinachukua refugees. Unajua kumekuwa na hiyo hali, ama naweza nikasema kama dharau kadogo kwa mtu ambaye ako na status ya refugee, lakini kuna wale ambao walisimama na wakasema no, lazima tushughulikie pia, sababu pia wao ni watu kama sisi na wanahitaji haki. Hawajatoka ndani ya nchi zao kupenda kwao, lakini hali ambayo ilijitokeza ndio ilisababisha watu wawe na hali ambao pengine wako nayo, na ndio maana kuna watu wenye roho nzuri wakajiunga kwa pamoja, wakajifanya kama mtu mmoja, wakaweza kutengeneza hii platform. Sasa kitu ambayo inafanyika kwa hii platform ni gani? Wewe unahitaji kufanya application yako, unahitaji kuleta dokumenti zako na unaonyesha ulisoma mpaka level gani. Ukishajaza kila kitu, wao sasa wanakushughulikia kukutafutia kazi ndani ya hizo nchi mbalimbali. Nchi ambayo itakao kukubali ama itakuwa inahitaji mtu, ndio nchi ambao wewe utafanyikiwa kuweza kuenda. Nitajitahidi, lakini naweza nikatumia pictures sababu sijafanyikiwa kuweza kushare screen. Naweza nikatumia pictures na kukuonesha vile inaweza ikakusaidia. Lakini website nimesema nitaweka hapa chini kwenye description yako. Wanasema unlocking skilled migration for refugees. Alafu side moja wanaandika employers, side nyingine wanasema job seekers. So ikiwa wewe ni mtu ambaye unatafuta kazi nje ya nchi yako, utaklik kwa job seekers. Wanasema Talent Beyond Boundaries makes it possible for refugee to immigrate for work with dignity and purpose. So hii inakusaidia wewe kutoka nchi yako ama kutoka mahali ambapo uko kama mkimbizi na kwenda kuapply kazi. Najua tukiwa na hiyo status ya refugee inakuwa ngumu kuapply kazi, inakuwa ngumu kuweza kujitafutia wakati mwingine.
Yaani unakuwa na limitations za mingi sana ambazo zinakuwa mbele yako, lakini hao wanakuja kuvunja hiyo limitation, wanakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So unataka kutafuta kazi Amerika, sababu wewe ni refugee, hauna document ambayo unaweza kusafiri nayo hata ukiwa na pesa zako, wao wanakurahisishia, wanakusaidia, wanagaramika na wanahakikisha wewe umeingia. Unataka kuja Canada, hivyo hivyo ndio kazi ambayo wanafanya. Hiyo ndio kazi ambayo wanafanya. Anasema what we do, connect employers with refugees. We match skilled refugees with companies in need of their skills. Employers gain valuable talents and displaced people have a chance to rebuild their careers and lives. Wanasema wanatafuta wale wa matajiri ndani ya nchi mbalimbali ambao wana connect na wote ambao ni refugee. Alafu au hizo makampuni zinawasaidia kuweza kufanya kazi. Yaani kama ni Canada, kama ni Amerika, kama ni Europe, kama ni wapi, hiyo kampuni ambayo itakuchukua ndani ya nchi hiyo inakubeba wewe kwenda kufanya kazi chini ya makaratasi yako hiyo ya refugee, na utapewa kama ni status ndani ya nchi hiyo, ushughulikiwe na ufanyiwe kila kitu ambayo, yani utendewe haki. Sababu ukiwa ndani ya situation kama ya refugee, unaweza ukawa umesoma, unaweza kuwa ulikuwa unafanya jambo fulani na ulikuwa sawa ndani ya nchi yako, lakini wakati umeingia ndani ya nchi nyingine, unaweza kuwa ulikuja bila makaratasi ama kulitokea jambo lolote ambalo likasababisha wewe uweze kutoka bila dokumenti yoyote na uweze kuwa na shida nyingi ya kuweza kurudia career yako, ama kazi ambayo umepata hapo unaifanya, lakini sio ile ambayo ulikuwa unatakiwa kufanya wewe. Sababu ile umesomea na ile unafanya ni vitu mbili tofauti. Wanakusaidia kurudi kwa hiyo kazi yako. Anasema open immigration pathways. We work directly with governments to open skilled migration pathway for refugees that benefits individuals, family members, communities and economy. Skill displaced talent mobility. Skill displaced talent mobility. So we collaborate with others and share our... Nadhani nataka kufaa kuongeza mwangaza kidogo kwenye screen yangu sione vizuri. Ama nahitaji miwani nini? We collaborate with others and share our learnings so that more people can access the pathways we are opening and our module can be replicated around the world. So ukitumia talent beyond boundaries, wako na uwezo ya kukuconnect duniani mzima. Na regret sana sababu sijaweza kushare screen yangu, lakini yale ambayo nakupea nadhani ndio ya muhimu sana. Yale ambayo nakupea ndio ya muhimu sana. Kuna picture ambazo utaona hapo kwa website yao, wale ambao waliosafiri mwezi huu. Mwaka huu mwezi wa pili, tarehe 16, wale walisafiri Disemba, tarehe 12 Disemba 2024 chini ya mpango huu. So wewe kitu ambacho unatakiwa kufanya ukishaifungua website, nimesema iko kwa description hapo chini, unakuja kwa job seekers. Unaweza ukajaza application ukiwa unasikiza video hii, na ukijipata ya kwamba umeshindwa, basi naweza kurudi kufanya video nikiwa na share screen kusudi tuweze kuona vizuri. Ama ikiwa wewe ni refugee na umejaribu umeshindwa, unaweza ukaandika hapo tu kwa comment section ya kwamba hatukuelewa ama tumekwama, alafu nitaangalia namba na naweza jitahidi nipange siku kama itakuwa ni Saturday ama siku tofauti na ile ya Saturday juu ya kuweza
Hata ikiwa ni Saturday, tunaweza panga siku moja ya Saturday kwa ajili ya kuweza kuingia in details ya hili jambo na kuweza kuonyesha kila mmoja jinsi ya kile anaweza akafanya juu ya kuweza kuhakikisha ya kwamba amefanyikiwa. So ukifungua job seekers, anasema connecting skilled refugees with jobs internationally. Sio nationally lakini internationally. Anasema nini? As a refugee, your unique skills and experience serves as a foundation for shaping the life you aspire to lead. We are here to support you every step of the way on this journey. Wewe kitu ambacho unaenda kufanya, hauendi kutoa pesa zako. Kitu ambacho inahitajika ni information yako. Umesomea kitu gani? Unaweza kufanya kazi gani? Una uwezo gani wa kutumika? Hiyo tu ndio kitu ambao wewe inahitajika kwako. Na ukijaribu na ufikie sehemu yote ambao unaambiwa unahitajika kulipa sijui $1, $2, $10, basi ujue utakuwa uko to the wrong side. Na hiyo achana nayo. Narudia tena, achana nayo. Lakini hii ni unasaidiwa kila kitu. Hakuna mahali wewe unaenda kutoa pesa yako. Wewe kitu ambacho unatakiwa kutoa ni information zako. Ujaze kila kitu yako ambacho utaitishwa hapo, hiyo inatosha. Wao watafanya kila kitu. Na wewe utaweza kusafiri na wewe ndio ufanye kazi, utengeneze maisha yako. Haya. Ukishuka kidogo wanakuambia register now. Ama already registered, login to your profile. Sababu unatakiwa kuwa na log in kwa profile yako kwa ajili ya kuangalia status yako, kwa ajili ya kuangalia account yako jinsi vile inaendelea. Unaweza kuangalia vile inaendelea. Anasema who can register. Nisikize sasa vizuri. Who can register? You are eligible to register on the talent catalog if you meet both of these criteria. Ni criteria gani sasa hizo? Ya kwanza, you are a refugee, a stateless person, or in situation where you are displaced from your home country and unable to return permanently. Sorry. That you would face danger to return permanently because you believe that you would face danger or human rights violations there. And ya pili sasa hiyo, you do not currently have another lasting solution to resolve your displacement, such as citizenship in another country where you can access human rights. Yani uko ndani ya nchi ambao hauna status, unafia kurudi kwa nchi yako sababu unaweza kauawa, unaweza ukatendewa unyama ama jambo lolote lile ambalo halifai. Kwa hiyo nikisoma hapo naelewa kwamba sio tu refugee ambaye anaishi chini ya UNHCR. Ikiwa pia wewe uko na habari yako ambayo inakuhusu na unaweza ukajitetea kivyako chini ya mpango huu, basi unaweza ka-apply. Unajua watu wanaelewaga refugee vibaya. Watu wanaelewa refugee vibaya. Mnaweza mkakosana na ndugu yako na anakutishia kukuua. Unakimbia, unaweza ukawa refugee ndani ya nchi yako. Unaweza ukawa nje ya nchi yako na nchi yako haina vita, bado wewe pia ni refugee.
Msichukue tu ya kwamba sisi ambao nchi zetu ziko na shida ama ziko na vita ndio tunakaa refugee. Shida ambayo inaweza kujitokeza ndani ya nchi yako, pengine ni njaa, pengine ni ajira, inaweza kufanya kuwa refugee. Kwa hiyo lazima kufikiria vizuri hapa wakati unataka ku-apply. Haya, acha niendelee kusoma huku wanasema nini. Wanauliza I am eligible to register on the talent catalog. Hiyo ni question. Am I eligible to register on the talent catalog? Hapa anasema TBB eligibility. Sikiza sasa vizuri. You are eligible to register on the talent catalog if you meet both of these criteria. You are a refugee, a stateless person in a situation where, okay, hii nadhani nishaisoma. Ya pili wanasema you do not currently have an access to another lasting solution. Hiyo pia nimeshasoma. Chini wanasema nini? Employer, government criteria, no. Nadhani nafaa kurudi hapa kiasi. To another lasting solution or resolve your displacement such as citizenship in another country where you can apply a scheme. Employer and government criteria. TBB does not decide which candidates are selected to move on refugee labor mobility pathways. This is up to employers who issue the job offer and governments who approved visa application. Each destination country TBB works in has different criteria for skilled immigration. This may include qualifications, work experience requirements, health assessments, and language requirements. Hapo sasa ndio inatakiwa uwe mtu ambaye kidogo kidogo umepitia yani kiti ya shule hapo. Umepitia kiti ya shule kidogo kusudi uweze kupita. Lakini hata kama hujapitia sana, lazima uweze kupita, uweze kujaribu. Wanasema because of requirement from government and employers, candidate must be at a minimum functionality proficiency in the language of the destination country. Na nchi ambazo wanachagua lazima uwe unajua Kizungu kidogo ama Kiingereza kidogo ama uwe unajua French. Hiyo mambo ya bonjour, bonsoir, bon après-midi, comment vous allez, uwe unajua hiyo. Ama hizo good morning, good afternoon, how are you doing? Vitu kama hizo lazima uwe unajua kidogo. Anasema for English speaking job opportunities, candidate must have at least an IELTS test score of 4.0. Hiyo ni ya chini bwana. Hiyo ni ya chini, hiyo kila mtu anaweza ka-apply. Hiyo IELTS ni aina ya test sana ya English ambayo inafanyika hata hapa Canada. Ukiingia lazima utafanya hiyo kusudi wajue level yako ya English. Na wanasema level yako ikiwa ya 4 unakubaliwa. 4 ni level ya chini. Yaani unaweza sikia hizo maneno 2-3, unaweza rudisha zingine ukachanganya na mkono wewe utapata 4. Bora tu umeelewa kidogo. Sio ule ambao utaambiwa hebu nisaidie kijiko hapo alafu unakuja na panga. Kasema huyu jamaa anaweza maliza mtu ndani ya nyumba hii. Kitu kama hiyo tu inaweza kukataliwa. Lakini ikiwa unaelewa kidogo wewe usijali. Overall, and each brand of 60
each brand or 60 or 70 in the Duolingo English test. Hiyo Duolingo sasa tena tunasema English test ni gani? Hiyo sijaelewa. Sasa chini wanasema nini? Kitu ambao sasa kila mtu anaweza ka-apply. Hiyo ndio sababu mbona nasema kila mtu anaweza ka-apply. Wanasema I'm not sure if I'm eligible. Should I still apply? Unasikia? I am not sure if I'm eligible. Should I still apply? Uwe refugee, uwe wewe sio refugee, unatakiwa ku-apply kitu. Inaweza ikawa njia kubwa sana kwako ama ifungue milango juu yako. Wewe apply. Mengine uko mbele, bora ukataliwe na umeshajaribu. Sababu anasema kama haujui wewe, anasema nini? I'm not sure if I am eligible. Should I still apply? Kwa wewe ambaye haujui kama unatakiwa ku-apply ama hautakiwi ku-apply. Kumbuka ku-apply haitakuchukulia muda. Haitakuchukulia pesa. Haitakuharibia chochote. Lakini itakusaidia, inaweza kama mlango wako upate kazi ya maisha yako, kazi ambayo itakusaidia kuishi vizuri na kazi ambayo itakusaidia kuendeleza maisha yako. Usidharau kitu. Najua sijashare screen lakini hayo ambayo nasoma ni yale ambayo iko hapa. Na ukienda ku-apply unashindwa ama ushindwe kupitia haya yote, uniambie. Nikishughulikia shida ambayo inanisumbua kwa kompyuta yangu, nitahakikisha nina share screen yangu, naona kila kitu ambacho naona huko kwangu. Na hivyo ndo napendaga nifanye video, lakini leo nimefail sababu sikutaka kuchukua muda sana. Opportunity ilitokea wakati huu, nikasema vile nina muda kidogo lazima nishughulikie. Wanasema if you are unsure of your eligibility, we encourage you to register regardless if you are good match for a job, regardless if you are good match for the job opportunity. Our team will first contact an individual eligibility assessment with you. Questions about your eligibility, email us. So ukiona unatakiwa uko na wasiwasi sana nini, unaweza wa email ukawaulizia, kuna email hapa chini. Lakini mimi sikushauri wa email. Wewe jaribu ku-apply. Jaribu ku-apply. Naona hata laptop yangu pia inaisha moto. Nilisema ukitaka ku-apply unaenda kwa job seeker. Ukienda kwa job seeker una click register now. Ukienda register now utaendelea, na video yangu pia imekuwa kubwa. Let us get started. Na laptop yangu pia inaisha moto. Sijabeba charger. Nasikia uvivu ya kuenda kuchukua charger nikuje ni charge, lakini sitaki pia kufanya video ambayo itakuwa ndefu zaidi sana. Na hilo ndio talent beyond boundaries. Unaweza ukaijaribu, najua utapenda na utaifurahia. Na hii ni fursa ambayo huwezi ukasikia mahali popote. Hii ni ya kipekee ambayo nimekuletea, na najua itasaidia wengi. Ni muda wako tu wa kuweza kujaribu ku-apply. Na ikiwa haujaelewa ama ukikwama pale, ukisumbuka mahali, uweze kutujulisha kwa comment section. Ukitaka kujiunga na kikundi yetu, link kwenye description, unaweza click link hiyo ujiunge kwenye kikundi. Alafu unaweza ukauliza swali yako huko, ama ukaniambia hata huko haukuelewa, bado nitaweza kukushughulikia. Andika kwenye description ama kwenye kikundi, alafu mimi nitaweza kuangalia jambo la kufanya. Nadhani the next part of this na jinsi ya ku-apply na mengine yote nitaizungumzia kwenye part 2 ya video hii. Ndio maana kama wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe kusudi usimiss hii opportunity. Usimiss hii opportunity. Ikiwa unahitaji kutoka nje ya Afrika, ikiwa unahitaji kuweza kusafiri, kama wewe ni mkimbizi, hata kama wewe sio mkimbizi, basi hii fursa inakuhusu.
Na mimi ni wako King Prayer. Asante sana kwa kutizama video hii, na kama unaipenda unaweza kaishare na mwingine, na kama wewe ni mpya unakumbuka kusubscribe. Ikiwa wewe ni existing subscribers, click like yako hapo chini na nitafurahi sana. Thank you.